Mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika, mambo yameanza kuwa si mambo huko kwenye uwanja wa vita, kwa sababu hawa watu wawili wanaosaidiana kwenye mambo yao wameanza wao wenyewe kugombana, wanaingia kwenye migogoro kati ya Benjamin Netanyahu na Joe, mtoto wa Biden ambaye ni rais wa Marekani. Joe L. Biden wameanza kuingia wao kwenye migongano hii na migogoro hii, kwa sababu taarifa ni kuwa tangu tarehe 18, miezi kadhaa hapa walikuwa hawajaongea kwa njia ya simu, kati ya Joe Biden na Netanyahu, watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameamua kabisa kufanya jinai ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia katika kile walichokiita ni malengo, na malengo hayo wameshindwa kuyafikia, kwa sababu kumbuke malengo yalikuwa ni malengo mawili. Lengo la kwanza kuingia vitani pamoja na wazee wa Gaza, ya jeshi amini taifa la Israeli kuingia vitani chini ya huyu mtaalamu Netanyahu ambaye amekaza fuvu na hataki kuelewa, na huku ikiwa ni Wayahudi wanaandamana wakimtaka aende akakae meza moja na wazee wa Gaza, kwa sababu wanamwambia katika kile wanachomwambia kuwa ameshindwa vita, katika kile walichomwambia kuwa tulikupa hizi siku ambazo ulisema tutatumia jeshi, tutatumia ile military pressure kwa ajili ya kuleta ni kurudisha mateka wetu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mateka hao hawapatikani. Kwa hiyo katika hilo au katika jambo kama hilo, sasa ndipo hapo ambapo huyu Biden aliamua kumsaidia ya Wayahudi baada lile shambulio la tarehe 7 mwezi wa 10 2023, kumpa misaada ya silaha, lakini na dola za Kimarekani bilioni kama 16 hivi katika kusaidia. Na tukaona yeye mwenyewe Joe Biden amefunga safari kutoka Marekani pamoja na mawaziri wengine kama waziri ule wa mambo ya nje Anthony Blinken, ambaye naye kwa asili ni Wayahudi pia vile vile, kwa sababu kumbuke hapa kuna Wayahudi wa aina mbili, kuna Wayahudi wa mashariki na kuna Wayahudi hawa wa magharibi. Sasa Wayahudi wa magharibi wamechanganyikiwa akili, ndio kama hawa sasa wakina Netanyahu. Hawa ni Wayahudi kutokea magharibi ambao wao hawa wamechanganyikiwa akili. Alafu kuna Wayahudi kutokea mashariki, ndio hawa wanaopatikana huko Urusi, kama hata yule mkuu wa aliyekuwa mkuu wa ili kundi la wanamuziki alikuwa anaitwa mzee Yevgeny Prigozhin, naye yule alikuwa ni nani? Ni Wayahudi pia yule, lakini huyu ni Wayahudi wa mashariki, tofauti na hawa Wayahudi wa magharibi ambao wamechanganyikiwa akili. Kwa hiyo hata naye Anthony Blinken naye ni Wayahudi aliyechanganyikiwa akili. Kwa hiyo na Netanyahu, ndio maana naona Netanyahu anaendelea kuua watu. Kuna ndugu yangu mmoja amenitumia clip fulani, nimeangalia mpaka mimi mwenyewe nimesikitika. Ukiangalia askari wa Israeli waliokufa na wanaliwa na paka, yani ni mambo ya ajabu sana. Tunaposema vita havifai, hatuongelei upande mmoja, kwa sababu vita vina hasara kote. Vita vina hasara kwa Palestina, lakini vita pia vile vile vina hasara kwa Wayahudi pia. Kwa hiyo tunaposema vita havifai, watu waweze kuelewa. Sasa ukiangalia hiyo clip ni maiti tu hivi zimerundikana, alafu paka wanakula. Sasa unakaa unajiuliza, watu wameoza kabisa, hata kuwazika hawajazikwa. Utazika saa ngapi huko bize huko kupigana? Ndio hiki sasa ambacho naona raia wa Israeli wanaandamana kumwambia Netanyahu aachie ngazi. Tumeona na viongozi wengine akiwemo waziri mkuu wa zamani wa Israeli anaitwa Ehud Barak, naye anamwambia, anawaita, anaamini, tunasema anasema kuwa hapa ili tuweze kumaliza haya mauaji yanayoendelea pale Gaza, ni lazima Netanyahu aweze kufanyaje kustaafu. Lazima uitishwe uchaguzi. Sasa kati ya hawa watu wawili, kati ya huyu Biden pamoja na Netanyahu, walipigiana simu tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. Wakapigiana na Biden akawa anamwambia Netanyahu inabidi akubaliane na uhuru wa taifa la Palestina, kutambua kama iwe ni mamlaka huru, iwe ni nchi huru, ili kuepusha hii migogoro. Huu ni ushauri wa Biden. Kumbuke Marekani wale wale. Siku moja Niko alikuwa ananifanyia hapa interview,
Nikamwambia akasema sasa kwa tusemeje baada ya hivyo kuona kuwa Marekani anawakubali sana wazee wa Gaza. Je, ni kuwa ameelewa au ni nini? Nikamwambia Marekani naye ni mnafiki tu. Hamna kitu chochote pale. Yaani huyo ni mnafiki tu. Haya na hii kesi iliyopelekwa ICC kabia mnafiki tu. Marekani hana kitu chochote. Ndio matokeo yake sasa juzi hiyo tarehe 18 wakati wanaongea kwenye simu kati ya Biden na waziri mkuu wa Israeli ambaye ni Netanyahu. Wakati Biden amepropose hilo kwa bwana Netanyahu, wakati amemwambia Netanyahu kuwa inabidi ufike mahali ukubaliane sasa kufanyike kupatikane uhuru wa ili taifa la Palestina, ili kupatikana, kwa sababu pale alichokuwa nakiongelea manaka alikuwa anarejelea makubaliano ya mwaka ya UN ya mwaka 1948 na mwaka 1967 kama sikosei, ambapo baada ya vile vita vya siku sita manake wakaweka azimio kuwa manake hapa kupatikane kitu kinajulikana kama two state solution, kwa maana kuwa wa nini, wa Palestina wabaki na taifa lao na Wayahudi wabaki na taifa lao. Lakini kinachokubalika kwa kina Netanyahu, wanakubali kuwa kwanza mji wa Yerusalemu ubaki mikononi mwa Israeli, lakini pia vile vile kuundwe taifa moja lenye jamii mbili, jambo ambalo wa Palestina hawawezi wakakubaliana. Wa Palestina wasema hao wataondoa identity yetu, alafu watatufanya sisi tutakuwa ni watumwa wao, mwisho wa siku watatupoteza kabisa. Ndicho kitu ambacho kwa sasa Biden juzi hiyo tarehe 18 akawa anamwambia Benjamin Netanyahu kuwa inabidi akubaliane na uhuru wa nani, uhuru wa Palestina. Lakini Netanyahu kimsingi amekataa. Netanyahu amegoma, jambo ambalo sasa Biden amekasirika. Ndabana nakuambia wameanza kugombana wao kwa wao. Na tulisema bado wataongea vizuri tu. Wameanza kugombana wao kwa wao kwa sababu walijua hii kazi ni kazi ndogo. Ndio maana Biden alitokaga Marekani kwenda pale Israeli kwenda kumwambia Netanyahu kuwa waendelea kuwapelekea moto wa wazee wa Gaza, kwa sababu hili ndilo lililotugharimu sisi wakati ule wa nini, ile tarehe 9 mwezi wa 11. September 11, yes. Tarehe 11 mwezi wa 9 ambayo kuna tukio kubwa sana ambalo lilitokeaga, ambalo walikuwa wanasema ni mtaalamu huyu Osama mwana wa Laden, ambaye kimsingi ukifuatilia pia kwa undani unaambiwa pia Osama katika lile kulipua hiyo Marekani hakuhusika. Isipokuwa walikuwa wanamtafutia, yani wakuambia mbwa, wanausemi mmoja wao wa Marekani wasemaga mbwa baada ya kumaliza kazi lazima auawe. Kwa hiyo Osama sasa alikuwa ametumiwa na wao kuvuruga umoja wa Kisoviet pale Afghanistan, na Osama alifaulu kwa 100%. Sasa mbwa akishamaliza kazi, ukishamaliza kumtumia lazima ufanye nini? Lazima umuondoe. Kwa katika hivyo sasa wakaamua tengeneze. Lakini jambo lingine pia walikuwa wanamtafuta Afghanistan. Katika kumtafuta Afghanistan, kwa sababu Afghanistan aliacha kufanya biashara na Wamarekani, kwa sababu walimtumia mwanzo, yule alikuwa anaitwa Mura Omar, walimtumia mwanzo yeye akijua kabisa hawa watu ni watu wema, lakini baadaye akaja kugundua ni wahuni. Akaamua sasa, maana pale Afghanistan kuna makaa ya mawe lakini kuna mafuta pia, kwa akaamua hii biashara ya makaa ya mawe afanye na China. Kuona hivyo sasa wakawa wameingia kwenye nini, vita ya nini, vita ya uchumi. Baada ya hivyo ikabidi watumie sasa njia ya kulipua kule majengo yao, wakimsingizia Osama ndo amefanya hivyo ili wapate uhalali wa kuivamia Afghanistan, wakisema Afghanistan wana mtu ambaye ndio ametufanyia huko majanga huko. Kwa wanaambiaga wenzenu, yani huwa hawaoni shida kutoa sadaka watu kadhaa kwa ajili ya maslahi ya mataifa yao. Kwa hawana shida, ni Afrika huku ni, kwa sababu sisi Afrika ni watu wa Mungu, hatuwezagi kufanya hivyo. Lakini wao hawanaga shida hata kutoa watu wao kwa ajili ya maslahi ya taifa lao, hawaoni shida. Kwa hiyo sasa baada ya hapa sasa hawa wamefanya nini? Hawa wamekosana. Yani Biden na Netanyahu hawaelewani, kwa sababu cha kitu kile ambacho Biden amejaribu kumshauri Netanyahu lakini Netanyahu amekataa. Lakini pia wanasiasa upande wa Gaza hawajaliona hilo kuwa Biden ameongea kitu cha maana. Wao wamemchukulia Biden kama mnafiki mkubwa, kwa sababu Biden ndio anayesupport mauaji yanayoendelea pale Gaza. Kwa hiyo hao watu wa Gaza wamesema Biden ni mnafiki tu.
Hata hicho anachokiongea kuwa sijui kutambuliwe sijui mamlaka ya amini Netanyahu watambue uhuru wa Wapalestina, wao wamemchukulia ni mnafiki fulani hivi, ambaye mnafiki huyu maana yeye ndio amesupport watu kufanya nini, watu kuendelea kupitia hizo shida wanazopitia pale nini hapo upande wa Gaza. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko sasa. Wameanza kukorogana, wameanza kupigana wao kwa wao, wameanza kutokuelewana wao kwa wao, kwa sababu walipokuwa na msupport Netanyahu walijua ni mtu siwili, lakini hawakujua Netanyahu ni kichwa kibovu kile. Maana yeye mpaka leo hii bado anaamini kuwa ili waweze kupata mateka na waweze kuwafutilia mbali hawa wazee wa Gaza, yeye bado Netanyahu anaamini lazima military pressure ndio itakayofanya kazi. Anaamini lazima kupigana ndiko kutakakofanya kazi. Kwa ndio mambo namna yalivyo, ndugu zanguni, na washukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli yetu ya Kuamua Afrika. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.